So, yeah, we're doing the final jigger digging for Josephine. How has this been congregated? Florence. Florence. Yeah, not Josephine, but Florence. I keep on confusing. There's a lady who looked like her sometimes back, and her name was Josephine. They look alike, and I think because I'm a slow learner, the image takes longer to get off my mind. Where are you now? Do mingi wacha kausha mugu, wacha kutoroka toroka. Sasa ona tu unanikanyaga na hii mguu ingine tu unaogopa. Umeona unanikanyaga? Naogopa nini? Florence. Hiyo jina ingine ni? Florence Jaleka. Ah, wewe usemi vile ya anaita jina yake. Jaleka, ama anaita. Unaitwa jina ingine nani? Agnes, ama. Aiyo kanega, sijui kanega. Mama nani? Siye naitaka galeka, kini chaleka. Loren chaleka. Kuma Agnes Afande. Afande. Afande.